Hodi wachunga, siwe na oga, amteni upe, kiteke, kanjena ki ali, nozali, moko ziwetu. Hakika mtazamaji wangu, hiki ni kipindi maalum cha Christmas carols, nyimbo za zamani kabisa, tangu karne ya kwanza, siku Yesu alipozaliwa katika ule mji wa Bethlehem. Ndipo malaika walikuwa kwanza, kundi kubwa la malaika angani, akina makerubi, akina maserafi, walikwea wakiimba kwa sauti kubwa wakisema, mtukufu ni juu mbinguni na amani ni duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Hakika ulimwengu unaendelea na tukio la kumsubiri Masiha kuja ulimwenguni. Naamini hata wewe hapo unamsubiri Mwokozi wako azaliwe katika familia yako. Je, umeshawafukuza wageni? Ama wageni bado wamejaa katika nyumba yako? Wafukuze wageni ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa katika familia yako. Wimbo huu, kwanza jina langu naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana mpiga picha Furaha Eliabu. Kwa pamoja ndio tunakuletea Christmas carols. Wimbo huu nilioimba mtazamaji wangu umeimbwa na kwaya ya Mtakatifu Paulo Mtume kutoka parokia ya Msee hapa jijini Dar es Salaam, moja ya kwaya mahiri sana katika masuala mazima ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa weledi mkubwa. Mtazamaji wangu, leo nimekuletea tena zawadi. Unafurahia eh? Leo nina zawadi zako nzuri sana. Zawadi hiyo nimeiandaa tangu mwaka wa 2007 nilipoanzisha kipindi hiki cha Christmas Carols hapa TBC One. Kipindi hiki cha Christmas kilianza mwaka wa 2007 na mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa kipindi hiki. Kumbe zawadi hiyo niliyokuandalia nataka kuletea ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Monica kutoka parokia ya Sinza. Jamani, nilifanya nao kipindi nikiwa nampiga picha anaitwa Moses Mwalusambo. Hivi sasa ni marehemu, yuko mbinguni kwa Baba akiimba katika Christmas hii. Msifu Mungu katika Christmas ya mwaka wa 2007. Wewe ulikuwa wapi jamani mtazamaji wangu? 2007 Christmas ile. Kumbe basi zawadi hiyo utaiona muda si mrefu kuanzia sasa. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Christmas Carols. Wachunga, siwe na oga.
Bukoba, Malailota, Kagera. Jamani watu wa Kagera, miamkaji hapo Bukoba. Naona uimbaji wa kwaya ya vijana ya Mtakatifu Don Bosco. Mnatabasamu eh? Yaona. Mbona hamnialiki tena jamani hapo Bukoba Kathedrali? Nije tena tufanye kazi njema kama miaka ile. Mnakumbuka eh? Basi wimbo wenu leo hii naweka hewani unajulikana kwa jina. Kwa kweli kwa lugha hii hasi ujui vizuri. Na ujua kuhika, kama nilivyosikia sauti yangu ta la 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 la. Huu wimbo umeimbwa kwa lugha ya Kihaya. Na wimbo huu unaimbwa na ulimwengu mzima kwa lugha mbali mbali. Mtazamaji wangu, utakiri maneno yangu haya, nitakuwekea wimbo huu uone na uimbaji wengine watafuatia katika kipindi maalum cha Christmas Carols, ambapo ulimwengu upo katika heka heka za kumpokea Masia ambaye aliahidiwa na Mungu Baba katika bustani ya Eden.
Mtazamaji wangu, anakuja mwana wa Mungu ulimwenguni. Unajiandaaje na tukio hili kubwa la kanisa? Tunaambiwa kwamba anayekuja ni mfalme wa wafalme, mamajusi wa mashariki waliongozwa na nyota hadi katika pango alimokuwa amelazwa mtoto Yesu. Mamajusi hao ama wanajimu hao walielekea hadi alimokuwa amezaliwa, wakamtolea zawadi mtoto Yesu: manemane, uvumba na dhahabu. Hivi sasa nami, mtazamaji wangu, naomba nikupe zawadi ya Krismasi niliyoiandaa kwa takriban tangu mwaka 2007 mpaka leo hii mwaka 2022, ndio nakupa zawadi hii tena. Furahi basi. Naokupa ni waimbaji wanaojulikana kwa jina, zawadi yangu ni waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya Mtakatifu Monica kutoka parokia Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Mwaka 2007 ndipo nilipokuwa nimekianzisha kipindi hiki cha Christmas Carols kupitia ikiitwa TVT, sasa hivi TBC. Niliandaa kipindi nikiwa nampiga picha wangu anajulikana kwa jina la Moses Malusambo, yuko mbinguni kwa Baba akisherekea Krismasi ninapotangaza habari hizi. Ndio alinipiga picha hiyo na wale waimbaji. Utaona nyimbo za walivyoziimba, utaona mambo mengi sana katika kipindi hicho. Basi sasa pokea zawadi ya Krismasi ya mwaka wa 2007. Karibu mtazamaji wa televisheni ya taifa popote pale ulipo kwenye kipindi maalum cha Christmas Carol, kipindi ambacho kinakuletea nyimbo za zamani vile vile nyimbo za sasa kutoka kwa waimbaji tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Leo hii nimebahatika kutembelea parokia ya Bikira Maria Mama Mkombozi. Hii ni parokia Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kumbe basi utaweza kusikia nyimbo nzuri kabisa, pengine hujawahi kuzisikia sehemu nyingine. Waimbaji mpo? Umewasikia waimbaji, hawa ni kwaya Mtakatifu Monica ya parokia hii. Wako imara kabisa kupimbia nyimbo za Christmas. Kama unavyofahamu, tuko kwenye msimu wa Christmas. Ni msimu wa furaha, ni msimu wa kupeana raha, ni msimu wa kupeana zawadi na kadi. Na nimkaribishe Padre Africanus ambaye ndiye paroko wa kanisa hili aweze kukuelezea maana ya Christmas Carol. Tuko kwenye msimu wa furaha. Karibu sana Padre Africanus uweze kutuelezea maana halisi ya Christmas Carol. Asante sana. Christmas Carol ni nyimbo ambazo ziliimbwa katika nyakati mbalimbali, lakini hasa zinasisitizia lile tukio la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Christmas Carol zinapoimbwa zinatuelekeza moja kwa moja, mawazo yetu yaelekee ule usiku mtakatifu ambapo Bwana alizaliwa. Christmas Carol zilianza kusikika na wachungaji zikiimbwa na malaika kutoka mbinguni wakileta habari njema duniani ya kuzaliwa kwa Mwokozi, na baadaye wachungaji wenyewe walianza kuziimba na watu wakaendelea kuzipokea karne kwa karne kuziimba, zikiwa na lengo lile lile la kuonyesha au la kuashiria kwamba
sasa mwokozi amezaliwa katika dunia, mwokozi ambaye tulikuwa tumeahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba atakuja kutukomboa kwa mkono wake mwenyewe. Ndio nyimbo zinazoambiwa Christmas Chora hasa zinaashiria pale kwenye tukio la kuzaliwa kwa mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi sasa dunia imejaa furaha kubwa sana, kila mahali ni shamra shamra, ni sherehe. Ukienda madukani watu wananunua mapambo mbalimbali, na pambo kubwa ambalo linatawala ni mti wa Christmas. Makanisani tuna mti wa Christmas, majumbani kwenye familia za Kikristo tuna mti wa Christmas. Maana yake nini hasa pambo hili? Ni kweli kwamba wakati wa Christmas watu wengi hasa wa Kristo wanatumia mti ambao wanasema huu ni mti wa Christmas. Wengine pengine kwa kuona marafiki zao wanauweka, na wengine wanajua maana yake. Lakini hasa kuna maana za kibiblia ambazo zinaeleza maana ya huu mtu wa Christmas. Katika Agano la Kale, manabii walikuwa wanawaandaa watu kwa ujio wa Mwokozi, wanawaandaa watu kupata uokovu. Kama ukisoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza na kuendelea, ukisoma kitabu cha nabii Yeremia sura 33 aya ya 5 na kuendelea, wanaeleza juu ya Mwenyezi Mungu anayewaahidia wanadamu kwamba atachipukiza chipukizi kutoka shina la Yese, na hili chipukizi litatawala kwa amani na kwa haki. Kwa hivyo ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuwa anazungumziwa, ambaye atakuja, atakuwa mfalme wa amani na haki. Kwa hivyo ule mti unaashiria amani na haki inayokuja katika ulimwengu. Na kuna sababu nyingine za kihistoria. Wanahistoria wanajaribu kutafuta wakati alipozaliwa Yesu. Wanasema yule malaika Gabrieli alikuja kumpasha habari Maria kwamba Mwokozi atamzaa mwana, na huyu mwana ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na wanasema habari hiyo ilimfikia Bikira Maria wakati wa mwezi wa tatu, jua likiwa katika ikweta, na ni wakati ambapo miti inaanza kuchipua majani mapya kule Ulaya. Na wanaona kwamba amechukua mimba na amekana kwa miezi 9, anakuja kuzaliwa huyu mtoto wakati wa mwezi Disemba, wakati ambapo bado miti inabeba majani yake yale, bado haijaanza kuyapukusa tena kwa sababu ya baridi na kuanguka kwa theluji. Kwa hivyo ni ishara ya uhai pia. Mwenyezi Mungu anatuletea uhai mpya kwa kuzaliwa kwa mwanae. Mwanae anazaliwa, anatupa uhai mpya, anatuondoa katika maisha ya zamani na kutuweka katika maisha mapya, maisha ya utumwa na kutuweka kuwa watoto huru wa Mungu. Ndio hasa ule mti wa Christmas unaashiria hilo. Amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema, ishara yake ni mti wa Christmas. Na mtazamaji wa televisheni ya Taifa, bila shaka umeweza kupata maana ya mti wa Christmas. Najua mti wako hapo nyumbani unameremeta hivi sasa, na pia umeshapata maana yake. Basi leo siku ya mahubiri sana, tunataka kuhubiri sana kwa njia ya kuimbaji. Waimbaji hapa kama unavyoona wamependeza na wana kiu ya kukuimbia nyimbo nyingi zaidi na nzuri tamu. Basi niwakaribisha waimbaji wa kwaya Mtakatifu Monica waweze kukutumbuiza katika nyimbo za Christmas Carol. Karibuni waimbaji. We
Another African Ocean. Tunaweza kusikia nyimbo mbili mfululizo mbali kule nasikia na malaika kaleta Noeli. Nyimbo hizi hasa zinamaanisha nini ama zinatoa ujumbe gani kwa watazamaji wa televisheni ya taifa? Nyimbo hizi zinatuelezea hasa ule usiku mtakatifu ulivyokuwa, ule wa kuzaliwa kwake Mwokozi katika dunia. Wale wachungaji walisikia walisikia sauti kutoka mbinguni, malaika wakiimba kwamba mbali kule tunasikia. Wale wachungaji ndio wanasema mbali kule tunasikia malaika wakiimba nyimbo za shangwe, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Sasa hizi zote zilikuwa zinaonyesha ukuu wa siku ile na tukio lenyewe lilipokuwa la heri na furaha kwa watu wote mbinguni na duniani. Malaika waliimba na wanadamu waliimba pia. Na malaika kaleta Noeli inamaanisha nini? Malaika kaleta Noeli manake malaika ndio walioleta habari njema kwamba sasa Mwokozi amezaliwa. Watu wengi hawakujua, wale wachungaji hawakujua kwamba Mwokozi amezaliwa. Kwa hivyo malaika wanaleta taarifa kwamba aliyezaliwa hapo mnayemuona ni Mwokozi. Alizaliwa katika pango la kulishia ng'ombe, katika hori la kulishia ng'ombe. Kule wanasema pangoni mwa Bethlehem. Sasa tukio lenyewe linavyoonyesha ni kwamba ni Mwokozi aliyezaliwa ambaye anaweza kufikiwa na watu wote. Kwa watu wa hali ya chini amezaliwa kwao, kwa hivyo kumuona ni rahisi. Kama ingezaliwa kwenye jumba la kifalme, watu wa chini kama wachungaji wasingeweza kwenda kumuona, wafalme wenyewe. Kwa hivyo kuwashusha wale wafalme kule juu kuja kumuona ni rahisi kuliko hawa kwenda kwenye majumba ya kifalme, wasingepokelewa pengine. Kwa hivyo tukio lenyewe linatuonyesha kwamba amekuja kwa ajili ya watu wote. Nyimbo hizi mbili pengine kwa kizazi kipya cha sasa hivi zinatoa hasa kwa kina, labda zina mshawishi vipi Mkristo katika kusherehekea sikukuu ya Christmas? Kwamba sasa tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi, tunajua kwamba kuzaliwa kwenyewe ni kupata uhai, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo lazima kuitunza, kutunza uhai. Maana katika vijana wetu wa siku hizi, katika kizazi hiki, watu pengine hawajali uhai. Ndio maana unaona watu wengine wanauana kwa mitindo mbalimbali. Wanaua watoto ambao bado hawajazaliwa, wengine wanazaliwa wanatupwa. Wengine basi watu wazima tunauana tu. Kwa hivyo tunashauriwa katika kizazi hiki tutunze uhai, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Na mtazamaji wa televisheni ya taifa, umepata ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa Father Africanus ambaye ndio paroko kanisa hili la Bikira Maria Mama Mkombozi, parokia Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Waimbaji kwa nyuma unaona jinsi walivyokaa tayari tena kukuimbia nyimbo nzuri zaidi nyingine za Christmas. Lakini kitu kimoja tu nisisitize na mimi kwamba padre amesema kwamba tuweze kutunza uhai. Uhai ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo basi tuweze kutunza. Tupate nyingine nyimbo nzuri zaidi kutoka waimbaji wa kwaya hii mashuhuri kabisa hapa nchini Tanzania, kwaya Mtakatifu Monica. Waimbaji mpo?
kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na ni Yesu wa historia, kwamba wakati fulani katika maisha ya wanadamu huyu Yesu alizaliwa. Alizaliwa wakati huyu Kaisari Augusto akiwa anatawala dola ya Warumi ambayo ilikuwa imeenea kaskazini na kusini mwa bahari ya Shamu. Kwa hivyo wanahistoria wanajua hilo na huwezi ukaikata historia. Kwa hivyo Yesu ni Yesu wa imani, ni Yesu wa historia, na hivyo tumuamini watu wote na tufuate mafundisho yake kama wa imani au kama wa historia. Nakushukuru Father Africanus Paroko wa kanisa hili la Bikira Maria Mama Mwokozi Parokia Sinza kwa kushiriki kwenye kipindi hiki cha Christmas Carol. Asante sana, karibu tena. Na mtazamaji wa televisheni ya Taifa, muda wetu umekwenda mbio sana, na kufikia hapa basi ndio tumeweza kufikia mwisho wa kipindi hiki cha Christmas Carol. Kumbukeni leo hii tumeweza kuimba na waimbaji wa kwaya Mtakatifu Monica Parokia ya Mama Mkombozi Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Bila shaka umeweza kubarikiwa sana na tunzi zao nzuri nzuri ulizozisikia siku ya leo. Kwa niaba ya mpiga picha Moses Malsambo, driver aliyetuleta hapa Zidadu Mwansongwe, mimi ni mtangazaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, na kutakia siku njema, naendelea kutazama televisheni yako ya Taifa. Asante na kwa heri. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakika mtazamaji wangu wa kipindi cha Christmas Carols, utakuwa umekumbuka mambo mengi baada ya kutazama kipindi hiki maalum cha Christmas Carols, hasa hao waimbaji niliokuwekea wa zamani, kwaya Mtakatifu Monica kutoka Parokia Sinza hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mwaka wa 2007 ili ndio kwanza kabisa nilipata wazo la kuandaa kipindi cha Christmas Carol cha mara ya kwanza kabisa kuruka TBC ama TVT kipindi kile. Namkumbuka sana mpiga picha wangu Moses Malusambo, ndiye alikuwa alipiga picha ile, na ndio tulikuwa tumeandaa wote kipindi kile. Yeye Mwenyezi Mungu amnyakoe, iko mbinguni kwa baba. Na tulikuwa na waimbaji hao wa kwaya Mtakatifu Monica kutoka Parokia Sinza. Tulifurahi sana Christmas ya mwaka wa 2007, na napata kumbukumbu nyingi sana ninapokutangazia Christmas za zamani. Kumbe nikaona ni vema nikumbushe wapi tumetoka katika kusherehekea Christmas. Kumbe Christmas imekutolea kutoka maktaba ya TBC, na kukumbusha tu Christmas za zamani tuliweza kusherehekea namna gani. Christmas jashika wachakao seifonuka, onyo nyenyi runda anzenyi wadhuka. Tunde nya Christmas mochi na wafe, mkuku masaifonuka muwari mainya nchapo. Mamku saranji munyingi lamanyi shindushi, uwana ledu inri wachakai kundakanyi. Chuno mayamba Bethlehemu ya wamochi, chasanduku ichue wandu numanyama na namfeo. Wanyawe chamba lukombe chiyaru majifanyi cheche kombo, ulasuo chikakombo nyimbora nuchoronjio. Maruwa na lemluya lukundane soose, ulande mkunde oro kukumana nefe ufo. Kamkuzara njimo nyingi lamanyi shindoshi, uwana legu indri wachakai kundakanyi. Firi chuno mayamba Bethlehemu ya wamochi, chasanduku ichue wandu manyama na nafeo.
Kanje koruwa Lugache kuwerima Lugora Ngootipia Lugonya tukuninyo Kiri chunu mtaji Otinde tukukanya Kula chende la wara Wane kula ya shila puni Kula chende la wara Wane kula ya shila puni Kula chende la wara Na mimi mtazamaji wangu umebarikiwa na kipindi maalum cha Christmas carols, nyimbo za kale za kitamaduni cha kikanisa zikiimbwa na kanisa lote la ulimwengu. Ni wakati huu kanisa la ulimwengu lipo katika tafakari ya kumsubiri Masia aweze kuzaliwa ulimwenguni. Ni wakati huu ujumbe uliopo ni watoba. Tunaambiwa kwamba tuwafukuze wageni. Wageni ni dhambi ambazo ziko ndani ya mioyo yetu, tuziweze kuzitubu na kuziungama ili Mwokozi wa ulimwengu atakapozaliwa aweze kuzaliwa katika roho zetu, aweze kuzaliwa katika familia zetu. Vipi maandalizi ya Christmas mtazani mwenzangu? Najua maandalizi yameiva kabisa hivi sasa. Kama ni wageni basi wengi mshafukuza wageni eh? Makerubi nishafukuza wageni. Hata mpige picha wangu Furaha Eliabu ameshawafukuza wageni. Sasa hivi tuko weupe kama theluji ya mlima Kilimanjaro tukimsubiri Mwokozi wa ulimwengu aweze kuzaliwa. Jina langu naitwa Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Furaha Eliabu. Kwa pamoja tunakutakia maandalizi mema ya sikukuu ya Noeli, sikukuu ya Krismasi, na siku atakapozaliwa azaliwe katika familia zetu, azaliwe katika roho zetu. Asante na kwaherini.